umefitinisha marafiki. Taabu kaniki sababu yako Yesu. Wena anga la mtaa haujali kile wala hiki, lolote kwako nafiki. Nagaro nda siku mcha anga la mtaa. We ni tanga la mta, we ma unaribu mita. Tanga la mta, we ni tanga la mta. Tanga la mta, we ni tanga la mta. Tanga la mta, we suena. Wewe mwanamke njoo. Mimi nimekuita kwa swala hili moja tu. So, nataka jibu yangu. Mimi sikutaki. Ha? Unitaki mimi? Na kasoro gani? Na utofauti gani na binadamu wa kawaida? Wewe ujioni. Yaani kabisa unajika katika miongoni mwa wanaume wenzio, wewe ni mwanaume. Mimi lazima unitake kwa sababu wewe unaweza kuishi peke yako na ukapata ujauzito pasipo na mimi. Wewe vipi bwana? Sasa mpiao nini? Sikiliza nikwambie. Unajua ni mdogo sana. Hasa kafiru lazim. Wewe hapo ulipo una wadogo wenzio, lakini mimi ni mtu mzima na watu wazima wenzangu. Sawa? Kwao tusivunjane heshima. Na kingine, wewe mwenyewe hapo ulipo, mtoto wa mama. Kuamka asubuhi mama yako akupea matumizi. Pia hiyo kwenye pombe. Kitu ambacho ulikuwa ukijui, mimi sio kwamba ni mrevu na kunywa pombe. Bale. Yaani pombe nakunywa kwa sababu tu naondoaga aibu. Afu nataka nini? Sasa utanipa nini? Huna. Sina cha kukupa zaidi ya kukupa mimba tu. Aya, katafute mwanamke akumpa. Na kingine ninachokuambia, kuanzia leo ukiniona njiani usiniite. Sawa? Ha. Pita njia yako na mimi napita njia yangu. Sawa? Alafu mimi naomba niende. Zura. Zura. Ha, jamani wanawake sio wamepewa pombe gani na nchi huko. Mara amekuja homu nini mazingira fulani hivi. Kilichomkuta jana mwanangu. Atia huruma. Yaani jana. Kaingia kwa mdundo kwa upudo juu. Siajidai mzee kubambia bambia wake za watu. Kabwa bawili. Demu kageuka kampa bao moja tu. Ah, ajidara kabishe tu. Baba yule bwana wake akatoka bonge la zuna. Kalivuta. Angalia mwana kavunja fence ya watu ya makuti. Chua. Kanyepo. Kila nikimuita, njoo tubishe wapi? Wa sema nini dogo? Mimi nilikupangilia mazingira kupatilia madem za watu ukome yani. Amini mwanangu, sema unajua nini? Nilitokea tu bahati mbaya. Oa. Hapo hapo mzee wa DJ kankosha kinyama mwanangu. Aseke nyimbo ya sele. Oa sele maniwe. Sele. Oa sele. Sele. Akiba anatukana sele. Oa yoyo anakopandisha watu. Sele. Hey. Sele. Milungi michicha. Mibangi sele mani. Uye ajempicha. Watu wenyewe ndio hapa. Oa hizo bora. Watu wenyewe walifanya ndio hapa. Oa vipi matabarua sio? Vipi mwana tuelewe? Watu wenyewe ndio hapa walionchukulia simu na hela yangu. Oa sikilizeni. Sawa. Udogo umemwibia. Mmemchukulia kila kitu chake. Mrudisheni. Kabla sijafanya maamuzi. Alikuja kuleta dharau mboi hapa. Hiyo biashara dharau mimi sihitaji. Nataka mmrudishie vitu vyake. Mmrudishie vitu vyake.
Bro. Mba mwenye sindo huyo. Nakona kwa hivyo. Sikiliza, acha kumuita mdogo wangu mpumbavu, saa. Tena jeshimu. Bro, hebu waonyeshe kwamba kule China ukwenda kuuza mandazi wala keki. Ah? Wewe zombi. Ah, wewe, wewe. Mrushieni vitu vyake haraka. Mrushieni vitu vyake. Au sio? Au sio? Bro, wewe malizana na wewe anga kitu kwa. Mrushieni vitu vyake. Wewe, wewe, wewe. Baba, vipi? Unajifanya sana una. Wewe kaa chini wewe. Sio hivyo jamani. Kaa chini. Apige goti. Sawa, sawa. Wewe sujaenda tena kuuza mandazi. Ulia basi. Inaonekana wewe ndo mchina eh? Baba mchina na mimi wapi na wapi? Mimi nauza mahindi hapo mabovu. Mabovu wapi? Unanionea tu. Hem tuongee kichina kidogo. Sasa yao ya kichina na baba wachina wenyewe hapo huko baba. Mimi huko Tanzania wapi na wapi? Usiaoka. Usiwaje humo sio? Hapa baba unanionea mimi sijui chochote. Afu mtu mwenyewe umefanana kama vile na Adija Kopa wewe. Oa, kama vipi mshirikieni huyo? Oa, amka wewe. Kwa mama wewe. Wasikizeni wanangu, huyu anacheza mwanangu, anafanyaje? Anacheza huyo. Jamani, jamani. Wewe chomekea wewe. Naomba mruhusu niende mimi hapa. Chomekea wewe. Hakisha. Leo. Leo nafa. Sababu. Tata. Washa kiuno. Unacheza. Shika kiuno. Sawa, mimi nashika. Shika kiuno chako. Wewe kula baridi. Wewe unataka miayusho. Sawa, twende hapa. Pange ndo. Oa, twende tuze tuone. Ani wangu akinuna na mkatia mibuno. Twende mibuno. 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 Oa, mtata. Kiuno kibuno. Mtata. Yamemwagika, yamemwagika, yamemwagika. Paka chini, paka chini, paka chini. Shika kiuno. Wageuka wewe. Sawa. Geuka tuangalie tarabu sio. Hapo haja kiuno kigumu hicho. Kilainishe. Kwa twende. Nani anaweza kulicheza sege rumba? Wasikie wewe. Sawa. Nani anaweza kulicheza sege rumba? Mimi ninaweza kulicheza sege rumba. Nani anaweza kulicheza sege rumba? Mimi ninaweza kulicheza sege rumba. Odele, matata, matata, matata. Yamemwagika, yamemwagika, yamemwagika. Paka chini, paka chini, paka chini. Kwa tembea wewe. Toka hapa, toka, tembea. Ya baridi. 26 hizi hapa. Akiliza mjusi kafiri. Hapo nye sikia. Uta tembea na mswala. Uta soma kulu Allahu ahadu. Hapo utabeba na nilio nyota na bangi. Kwa ajili ya kufukishia pale mimi ndo nitafungisha ndoa. Mimi nitasoma nilio ndio sio jua ile tu ajili. Kichwa cha habari. Kichwa cha habari nitasoma hata mimi mwenyewe. Wa mkubwa mimi nitasoma ile an in un. Inafaa pia au sio? Uhakika. Hapo nyewe baridi. Wa tuondoke nikashatukera. Wa kama vita ni. Napenda nipate rau nafasi niweze kusema nawe kidogo mama mwenzio naumia akikala kusema bado sijaliona nikaona bora leo nikuite huenda labda roho yako ikadunda afundi shikamo marhaba mjambo atujambo Kuna nini tena? Maleta hii kiatu ndaka nishonewe. Mbona kiatu chenye mmekileta hiki alafu ni kichafu? Eh? Hamkumwambia ni hata mama akisafishe? Sasa unajua hiyo hii aliamvua njani matope matope. Aya sawa, haina shida. Aya nipeni langu ni 500 tu hapa. Mimi wakanipa 400. Aya nipe basi hiyo 400. Wewe fanya kazi yangu kwanza alafu ukimaliza nitakupa lako. Soni shone alafu nikimaliza hapo uje kuniambia una 200. Hiyo 200 nitakuja kukupiga nayo usoni. Kabisa? Maana nyinyi watoto nyinyi mnajifanya mna akili nyingi. Fundi mbona una maneno mengi wewe? Wewe mtoto koma wewe. Wote na mimi na maneno mengi. Au ndo wazazi wako wanavyokufundisha hivi? Una maneno mengi, una maneno mengi. Basi shona waka. Haya sawa na shona na wewe bwana. Wewe vipi bwana usitaki kunipelekesha sasa hivi mimi?
Kwanza wewe fundi umeshia rangapi? Hilo swali kamauliza shangazi yako. Shule inaitwaje? Umeona huyu sasa maswali yake? Aya nitakujibu kama utakavyo wewe. Mimi shule niliyosoma mimi mpaka sasa hivi hamtaijua. Kwa sababu wakati naisoma mpaka nimemaliza kilitokea kimbunga, kilivyopiga kile kimbunga kikaizua mabati yote na ikapiga mvua kali, maana shule yenyewe ilikuwa ya udongo na sasa hivi haipo. Kwa taarifa yenu. 3 mara 3 ngapi? Huyu mtoto ametumwa nini? Eh? Mimi hilo swali mimi sitakujibu. Tena hapa nataka mnyamaze kabisa. Niacheni nishone kiatu chenu nimalize muende zenu shule. Ah basi shona haraka. Ah sawa na shona. Jiwapeleka salamu kwa yule wangu muhibu. Ewe njiwa, peleka salamu. Mashallah. Mtoto. Wote na mimi mashallah. Eh? Tulia. Una sauti ya kumtoa nyoka pangoni. I say, unamjua nyoka kumtoa pangoni ana anatoka pangoni? Hapa pata kwa sehemu ya kushona viatu, pata kwa sehemu ya kushona na makofi. Haya, kiatu chenu iko hapo tayari. Nipeni pesa yangu. Angalia huyu naye mtoto jingine ambaye alizaliwa kwa bahati mbaya naishi kwa makusudi. Chenzi nini? Haya, kiatu chenu hiki hapa tayari. Haya, nipeni pesa yangu. Nipeni. Mbona nitakuja kuzibua kwa sababu mimi nilishakukataa muda mrefu. Unaondoka zako vipi? Haya, nipeni. Mbona nitakuja kukupiga ujue? Nitakuja kukupiga nishakukataa. Kama ndio mimi sitaka zia hapo huko. Ni vipi ni? Yaani nani nipeni pesa? Shenzi ni washenzi. Msirudi tena hapa. Na mkija haki ya Mungu. Tena nitakuja kuwasemea huko mpaka kwenu. Selengo. Ana bizi kumisiku. Kama siku. Salama tu umepotea? Nipo ndo kama hivyo. Maisha yote hayo. Saituni eti maisha. Aya haina shida. Aya za kuondoka bila kuniaga. Yaani ndugu yangu wewe acha tu. Wala hata sijataka kuondoka bila kukuaga. Yote ni maisha hayo, nimeenda kutafuta maisha ndugu yangu. Kwa hiyo kwenda kutafuta maisha ndo kama utupe jongoo na mti wake. Wala sijatupa jongoo na mti wake. Si unaona kama hivi nimerudi nyumbani? Ndio. Eh. Ila mtoto amenenepa wewe. Ninenepe wapi ndugu yangu, na ninjoy wewe Selengo wewe ujue. Na kuenjoy vipi wakati cheki gauni hilo la bei kali kabisa? Ili ni kama 120,000 ni malaki nao. Yaani wewe una maneno matamu wewe. Yaani ungenijua mwezio siri yangu jinsi ilivyo. Hivi kitambaa chenyewe nimefanya kukopa. Zaituni. Nadaiwa. Zaituni. Hivyo nimetoka kukimbia kwa madeni kibao. Hivyo hujaacha mambo yako. Haya sawa. Hiyo ni ya mkopo na una madeni. Haya. Na hizi silver mtoto? Acha silver pia ninavyokuambia. Nadaiwa. Pochi ya kukopa. Zaituni. Kulipa nimeshindwa, nikaamua nirudi nyumbani. Zaituni wewe, muogope Mungu wewe. Uongo sio kitu kizuri Zaituni. Mimi nakwambia ukweli, wala sikudanganyi ndugu yangu. Sikudanganyi. Okay, haina shida. Sasa nataka nikuulize jambo moja. Kwani umeshaoa? Hilo jambo la kuoa, kwanza tuachane nalo hilo jambo. Kwa nini tuachane nalo? Tutaongea baadaye, Tujadili hapa kuhusiana na mtoto tumekutana, Mtoto umerudi kwanza umependeza, alafu yani umenenepa, mtoto shavu limekutoka. Yaani wewe acha tu ndugu yangu. Kwanza yani hapa nilipo, nimechoka, nimetoka zangu safari. Yaani nimechoka. Huu mzigo unanielemea ndugu yangu. Acha tu niende zangu nyumbani kwanza nikapumzike. Tutaendelea kuonana kwa sababu nimesharudi, tutaonana. Aya Zaituni. Yaani naomba nikukute wewe ujaoa, nitafurahi. Mimi tena. Aya bwana kwaheri. Haina shida Zaituni. Ila Zaituni, mimi nitakuja huko. Uja kweli ujue. Haki ya Mungu pia, na nitakuletea zile zawadi zako mwenyewe uzokuwa unazipendaga zile. Sasa wewe njoo. Na mimi nimekununulia bonge la zawadi. Yaani uwezi amini ukiiona. We. Kwa hiyo nakuomba uje. Haina shida Zaituni. Aya kwaheri. Aya. Toto Zaituni mwenyewe. Wallahi vile.
ila kule kwao yule dada yake yule bonge yule leo mtuambie kule. Sije nikaenda nitaingia na gea gani. Ila mimi nimekuita bwana. Sababu ya kukuita kuna tatizo ambalo nimepewa au tuseme nini malalamiko na bwana Selengo. Selengo amenifuata mimi kuniambia kwa mabwana kuna yule bwana yule bodaboda yule Rama. Ndio. Amemchukulia mke wake. Sawa sawa. Sasa Selengo alikuja kwa jazba sana. Wakati nakutana naye alikuwa na kisu. Una bwana. Sasa basi yeye yule bwana Selengo kabidi bibi pale ni msii. Sasa unataka kuchukua sheria mkononi. Wakati sehemu za kwenda zipo. Tena imekuwa kama bahati nzuri umekutana na mwenyekiti. Haya mambo mimi nitayamaliza. Una bwana. Nitakutana na Gumbo. Nishakutana na Gumbo. Nitamwagiza. Yeye atanitia Rama. Atanitia Rama. Haya mambo yanazungumzika. Kweli najua umekasirika, unaona ghadhabu na hakuna kitu kibaya kama kumfumania mke wako akiwa na mtu mwingine tofauti na wewe. Akisa usichukue sheria mkononi. Hicho kitu akifanya. Kwa bwana Gumbo ndio nimekutafuta ili nikupe hiyo taarifa umpelekee Rama. Namhitaji Rama nikutane naye. Ili niweze kusuluhisha ili swala liishe. Sasa mwenyekiti mimi kusikia. Mimi nitajitahidi. Jambo hili nitafanya kazi tena kwa haraka kwa sababu jambo hili ni zito ujue. Sawa. Maana hapa paka dawa tulipofikia. Na hivyo sasa kwamba jamaa mmekutana naye sikashika kisu. Kumbe alikwenda kule kwa lengo la kuzuru. Sawa kabisa. Sasa mimi nikutoe hofu. Sawa. Mimi nitalifuatilia. Tena kule bwana taongea naye na ikiwezekana mimi nitakuja naye paka hapa. Tena ikiwezekana yani hata leo kwa sababu yule bwana akanipa siku mbili nikamwambia haina haja siku mbili. Hii swala nitaishughulika kwa sababu hii swala ni la mauaji. Siwezi jua kwamba anaweza kabadilika baadaye tena akamfuata. Shelewa. Kwa hiyo nikaona hii swala nilifanyie muhimu nisilipuuzie. Na imani ataisha mwenyekiti. Una jambo usiwezekanika. Ataisha tu. Lakini umefitinisha marafiki taukaliki sababu yako Yesu wena angala mta haujali kile wala hiki olote kwako nafiki nagaronda siku mchane angala mta we Dangalanta, we ni dangalanta, we ma unaribu mita. Dangalanta, we ni dangalanta, unaribu mita. Dangalanta.